Habari na karibu tena Mojenje Zone, na siku ya leo utakwenda kutazama video hii ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kuelekeza wewe kwamba pesa ambazo utakuwa unazitengeneza kwenye application ya Clipclap ambayo nilishaiongelea kabla zinatoka, na kuna njia ambayo ni bora zaidi. Nimeona nikufahamishe siku ya leo njia rahisi sana kutoa pesa, na pia nitakwenda kurekebisha kuna makosa alifanyika kwenye video iliyopita. Tulijaribu kutoa pesa kwa njia ya PayPal, lakini kwa kuwa nimeshaelezea kwamba PayPal kupokea pesa kwa Tanzania ni changamoto, hivyo nitakwenda kuonesha njia rahisi sana ya kutoa pesa ambazo utakuwa umezitengeneza kwenye application hii ya Clipclap. Ni application ya uhakika, ya ukweli, na ya pesa ambazo utazitengeneza humu zinatoka. Kwanza kabisa tuangalie muamala wa mara ya mwisho ambao tulijaribu kutoa na ukashindikana. Kwa mfano kama hapa nikija kwenye upande wa kutoa pesa, nikiwa nataka sasa kutazama historia ya kiwango cha pesa ambacho nimetoa. Okay. Kama unakumbuka, kwa mara ya kwanza kabisa uko umejiunga baada ya kutazama video na kutengeneza pesa kadhaa, hapa juu kutakuwa na kiwango cha dola 0.1 ambayo inakuwa ndo kiwango cha chini kabisa cha mara ya kwanza ambacho unaweza kukitoa kupitia PayPal. Kwa hiyo kama upo kwenye nchi ambayo malipo ya PayPal yanafanyika, basi unaweza ukaendelea na malipo ya PayPal. Lakini kama upo kwenye nchi ambayo PayPal kupokea pesa ni changamoto kidogo, inakubidi utafute njia nyingine, na ndio maana nimetengeneza video leo kwa ajili ya kuonesha kwamba pesa unazotengeneza hapa zinatoka na ni za uhakika. Kwa hiyo ingekuwa PayPal inafanya kazi, na maana sasa kiwango ambacho unatakiwa utengeneze baada ya kile ambacho tulikiwithdraw mara kwanza ni hiyo dola 12 ili iweze kutoka. Lakini tukaangalia ule muamala. Nikija huku juu inaonesha history ya pesa ambazo nimezitoa. Ukibonyeza hapo withdraw history, utaona kile kiwango cha mara ya kwanza kabisa kile cha dola 0.1 hapo inaonekana iko declined, yani imekataliwa, kiwango kimekataliwa kutoka kama hapo unaona. Na ndio maana inawezekana hata au kupokea pesa na hakuna pesa ambayo imetoka kama unavyoona. Okay, suluhisho ya hiyo njia ambayo inafanya kazi kwenye hii platform baada ya kufuatilia kwa Tanzania ni njia iliyo rahisi sana kuliko hata hiyo PayPal. Ni hapa. Baada ya kuwa umetengeneza pesa, utakuja sehemu hii imeandikwa mobile recharge. Mobile recharge ina maana utatoa pesa kuja kwenye simu yako moja kwa moja kupitia application hii ya Clipclap. Kwa baada ya kuwa umefanya kazi mbalimbali, kutazama video, magem na vitu vingine vingi, pesa hizo zinaweza kutoka kupitia simu yako ya mkononi bila kupitia kwingine kokote. Kwa ukigusa hiyo sehemu ya mobile recharge, nikikuonesha kiwa sasa nataka withdraw pesa, itakuonesha hapa kiwango ambacho uko nacho kwa sasa ambacho nataka kukitoa. Kama unavyoona hapo, mimi na dola 4.59 ndio pesa ambayo niko nayo kwa sasa. Video inayofuata sasa nitakwenda kukuonesha process za kutoa pesa mpaka unaipokea. Kwa video hii nataka nikuoneshe hichi, lakini video inayofuata nitakuonesha jinsi ambavyo nakwenda kutoa pesa zangu ambazo nimezitengeneza kwenye hii platform. Kwa hiyo hapa utajaza namba ya simu, utachagua mtandao na kuweka namba ambayo unataka ipokee hiyo pesa. Mfano, ukishachagua hapa juu kabisa nani nchi yako, na maana ni kama ni Tanzania ni +255, kama ni nchi nyingine yote unaweza kugusa hapo na kuchagua nchi kulingana na jinsi ambavyo unaishi. Baada hapo utachagua operator kwamba unatumia mtandao gani hapa. Mfano sasa umeona kwa mitandao yote ya Tanzania iko hapo kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo kuna Airtel Tanzania, Halotel, Tigo, Vodacom pamoja na Zantel. Utachagua mtandao kulingana na jinsi ambavyo
wewe unatumia. Mfano kama natumia Vodacom, nitagusa hapo Vodacom Tanzania, na hatua ya mwisho kabisa hapa nitajaza namba yangu ya simu ya Vodacom ambayo nataka hiyo pesa iingie. Kwa hiyo baada ya kuwa nimejaza namba ya simu ambayo nataka hiyo pesa iingie, kwa mfano nikijaza namba yote hapo, unaona, na kinachofuata tu ya mwisho nitabofya kitufe hichi cha confirm kudhibitisha kwamba pesa nataka niipokee. Unaona? Kwa hiyo ni kama hivyo. Baada ya kuwa umeconfirm, kuna viwango hapa utachagua kulingana na pesa ambayo uko nayo. Utachagua hapo, kuna $10, hiyo ni ile kuonyesha ni $10, kuna $30, 25 na 15. Kwa hiyo ni kama hivyo. Baada kugusa hapo utapokea pesa yako moja kwa moja kirahisi kabisa. Okay, video hii nilipanga nikuoneshe hivyo kwamba unaweza ukatoa pesa zako bila hata kupitia PayPal, kirahisi kabisa kupitia namba yako ya simu ambayo utakuwa umejaza hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajui namna kuipata hii application, usijali, na kwenda kuelekeza muda si mrefu namna gani ambavyo unaweza ukaipata hii application kirahisi na wewe ukaanza kutengeneza pesa. Kama unavyoona hapo nina $4.59 ambayo kiwango chake kitanzania ni hii hapa 10,600. Tulishasema utakuwa ukitazama video. Mfano nikija hapa mahali pa kutazama video, utakuwa kuna video zinapita. Kwa hiyo uzuri wa platform hii ni kama tu platform zingine za videos. Kama ni mtu ambaye unapenda vichekesho, ina maana utatazama video ambazo unazipenda wewe, haulazimishi kutazama video zingine. Kama ni mpenzi wa video za mpira, unaweza uka search ama ukatazama video ambazo zinaonekana kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unakuwa unapenda. Na pia baada ya kuwa umetazama video, mfano ngoja nitazame hii video. Baada ya kuwa umetazama video, utakuwa ukicollect coins, ambazo hizo coins ndio baadaye zinakuletea pesa kulingana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unapenda. Nikikuonesha kirahisi kwa ajili ya watu ambao bado hawakutazama video iliyopita, hapo ndio coin zako zinakuwa zinaingia. Kwa hiyo ukikatazama hapo kabilika, utaona ni kama kana jaa hivi. Kwa hiyo kisha jaa hapo chini kabisa, hapo utakwenda kukagusa. Ukiona coin zinaingia unakagusa. Ukigusa utaona coin zinasoma hapa hivi kwamba zinaingia. Baada kuwa umemaliza kuangalia video ambao unaipenda, kuna nyimbo, kuna kila aina ya video humu, utaona balance ya coin zako zinaongezeka, na balance inasoma juu kabisa hapo. Ukitazama hapo balance yako inakuwa inasoma ya coin ambazo umezitengeneza. Kwa hiyo ukija upande wa kubadilisha sasa coin kuwa pesa, unakuja hapa chini hapa. Ukija hapa ndio utaweza kubadilisha coin zako na kuwa pesa. Baada kugusa hapo, kisha utakuja hii sehemu ya exchange coin. Hapa ukigusa hapa exchange, utaona ina load na kuletea hivi kwamba kiwango cha coin ulichokuwa nacho kama hicho hapo. Unaona mimi nimekusanya coin 287,000. Je, ukiconvert na kuwa shilingi ngapi? Ndio hapa inakuonyesha hizo coin nikiconvert zinakuwa $2.87. Na baada ya kudhibitisha hivyo, nitagusa hapo exchange, na baadaye nitakuwa tayari nimemaliza zoezi zima la kubadilisha coin zangu na kuwa pesa na kuongeza kiwango changu cha pesa na kufikia kiwango cha chini kabisa cha kutoa pesa. Au unaweza drag hivi ku exchange kiwango chochote cha pesa ambacho unahitaji wewe mwenyewe. Sasa ni kuoneshe namna ya kuipata hii application. Okay. Kabla kabisa, baada kuwa umeipata hii application, hakikisha kuna namba nitakupatia za kujaza. Hakikisha unanakili hizo namba, na hizi namba utazijaza kwa kuja hapa juu kabisa hapa umeandika redeem. Ukifika hapo
Hii itakusaidia wewe kupata coin au zawadi za kuanzia. Kwa hiyo ina maana zile coin zitakuboost ili kufikia kiwango chako cha chini cha kutoa pesa. Kwa hiyo ukija hii sehemu ya redeem, utabonyeza hapo redeem rewards kwa ajili ya kupata hizo rewards. Kwa hiyo utajaza namba hizo, na baada ya kujaza utapata hizo rewards. Kwa hiyo kupata application utakuja mahara hapa chini ya video kwenye link hapo kwenye description, utaona kuna link nimekuwekea. Okay. Baada kugusa hiyo link itakupeleka kwenye ukurasa kama hivi, na baadaye utagusa hii link hii hapa ilipoandika click to continue, kitufe cha blue hicho utagusa, tokea na kupeleka kwingine, unarudi utagusa click to continue, then utagusa tena kitufe hichi cha continue ili kupata application kupeleka huko. Okay, baada hapo uta select kulingana na jinsi ambavyo inaonekana hapa. Uta select kama ukikupa magari, kama kukupa milima, kama kukupa taa za barabarani, uta select. Okay, uta verify, then utasubiri kwa hizo sekunde ambazo zinaonekana hapo. Kimaliza utabofya get link ambayo itakupeleka sasa mahali husika pa kudownload hiyo application. Ukigusa hapo, ukigusa kuleta hapo, utagusa hii sehemu kwa ajili ya kuondoa mitangazo, na baadaye itakuleta kwenye ukurasa husika ambao una hiyo posti husika ambao ina link ambayo itakupatia application hii. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo unaweza kudownload application kirahisi kabisa. Kwa hiyo ukigusa hapo utadownload application, na baada ya kuwa umedownload application, hakikisha na nimekukumbusha kwamba utaweka zile namba mahala pa kuredeem ili kupata zawadi na kukuboost uweze kufikia kiwango cha kutoa pesa kirahisi kabisa. Kwa hiyo video hii sikutaka iwe ndefu sana. Video ijayo nitakuonesha namna ambavyo nitakwenda kubadilisha coin zangu kuwa pesa na kuitoa pesa ambayo itaingia moja kwa moja kwenye namba yangu ya simu ya mkononi, ambayo kama jinsi ambavyo nilikuonesha pale kwamba naweza nikatoa pesa. Lakini kuna njia nyingi. Tazama video iliyopita utaelewa namna gani unaweza kutengeneza pesa kirahisi kabisa kupitia application hii. Bwana, hii ni Maujanja Zone. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na kuendelea kuwa nasi. Asante.